mimi ningetaka huyu ndugu yangu Nick Salat tulikuwa na yeye kwa KANU tukisaidia Uhuru Kenyatta kutoka zamani. Nikamwambia wewe Nick Salat mheshimiwa, wewe ni mtu mzuri, ni kiongozi. Shida yako ni kutoa gari la moshi kwa leri, unatembea kwa nyasi. Sasa yeye amefika hapa analia na amepoteza vile msali amesema miaka 15 akifuata ile mtu ya kucheza mpira akiwa juu ya farasi. Hiyo mtu baada ya kutumia yeye vibaya amekupotezea miaka 15 amekufukuza. Lakini hapa kwa boma ya William Ruto nyumba ya baba ni kubwa. Mngetaka arudi nyumbani, akaribishwe nyumbani. Lakini mumuongeleshe akirudishwa akae hapo kwa hiyo line. Sababu mambo hii ya kuvumilia ni mzuri. Hii kuvumilia na kuwa na msimamo ni kitu mzuri. Kwa sababu ukikaa hapa na hapa unapotea hapo jiani. Na si mzuri. Kwa hivyo huyu Nick Salat is a good leader. Ametumiwa vibaya. On top of misusing him, wamemfukuza kama umbwa imekula ile mafuta ya 40 shillings. And it is wrong. Na hii mambo ya kutumia watu vibaya ni kitu ambaye hatutaki katika Kenya hii. Huyu Nick Salat amefanyia huyu mtu kila kitu. Baadaye asante yake ni kufanya nini? Ni kumfukuza. Lakini tunasema hapa kwetu amekaribishwa akuje tufanye kazi na yeye.